Baby, why you don't go? Why you leave me alone? Why you something techno, baby? Why, baby, why? No! Jamani, napata wapi kama huyu? Mimi tapata wapi jamani? Alikuwa na chuchu saa sita, napata wapi kama huyu? Nimemtokoza mara moja tu alikubali jamani. Basi ndio wanapokufaga. Hata kwenye mboga jamani, alikuwa ananiachia nyama nyingi. Napata wapi kama huyu? Alikuwa ni juni. Yes. Usijabazishe jamani, aliniambia mwenyewe jamani, baby naomba tupe wote nikamkubalia jamani, naomba nisikwenda jamani. Nataka nife naye jamani, niue. Nimesema niue jamani, nataka nife naye jamani, bibi. Nikikupatia nasikia harufu ya kuzimu, bibi. Nataka nifike mimi huko jamani. Basi. Jamani, baby, my brother, she's going, she's passed away, she's Black Panther. Oh, baby, I love you, I miss you, baby. Jamani, niweni, naomba niweni, jamani, niende na mimi, jamani, nitabaki duniani kutafuta nini? Nataka nife naye, nampenda mke wangu kwa dhati, mke wangu. Nataka kufa naye, jamani, niue basi, dada, niue, jamani. Dada ameondoka. Data, miaka, fiku tano. Tumku nga, fitu fitu. Hey, kwa mwaro. Mama we, jamani, we dada saidi ya huku jamu. Jamani, mke wangu mimi. Mke wangu jamani, mimi jamani, mke wangu ameenda, amego, amepasi away, my brother. She's going, she's taking no something technology about it, she's continue, I make kiss something water. Mbunulie jamani, mke wangu nione, tabasamu lake bashasha. Nifunulie mahabusho, nifunulie ni mwone mke wangu, nifunulie ni mwone, nifunulie ni mwone. What? Mariam kafa na kifo gani? Ai, kufa na kifo cha mende, tulikuwa tunakuchikuichi. Hey, kifo cha mende kukana luiti kerengende. What? Hey, boyo, jamani. Niweni basi, niweni bibi jamani. Wewe umepanga kabisa hapo, unataka ufe naye moja kwa moja. Ndio nataka nife naye mke wangu jamani, bibi. Narudi. Mke wangu jamani anaenda, sijui sasa hivi kafika wapi, sijui zaeli. Mama chapa. Jamani, bibi mke wangu. Sasa hapa nilichokina kukifanya huko. Nimepigia simu ndugu zako Dodoma, nikaambia huku tayari tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo nimeambia waandae sanda hizi mbili, majeneza haya mawili, kwa sababu jeneza la mke wako na jeneza lako. Yaani hapa tukitoka moja kwa moja tunasafirisha Dodoma, hakuna kula, hakuna kufanya chochote, tukila zaidi makande. Unatuletea masiara, masiara wataka kufa, wataka kufa. Shika hiyo. Lili, unalipa lili, mimi nakuuliza, unalipa lili, mimi na uchungu. Piga kwa mkupuo, pop! Sasa hivi tunaanza kuiga ni ageni, tunaanza kuimba, tunaimbia wawili. What? Sasa wewe, si mtaka kufa na huyu? Piga hivyo, ukipiga moja kwa moja ndio rest ni peace. Tumejanganya akilia? Ayayayayaya. Mama. Wewe kunywa tu hapo. Sisi tulishakusabia kwamba wewe marehemu sasa hivi. What? Wewe meza tu hapo moja kwa moja. Yaani kwani umekasirika ndugu yangu? Kwani umekasirika? Kwa hiyo ulikuwa unatupima imani kwamba tunakasirika au tukasirike? Hapa kukasirika lazima.
Nimekasirika. Wewe kila wakati tunakubembeleza wewe mtu mmoja tu. Ndali, eti ya ndugu zangu msimu unasikitisha huyu jamani mke wangu ataoza tukamzike. Kwa hiyo ndio unataka kunywa tena? Wewe si ndio ulikuwa unataka kunali kufa naye. Kwa hiyo gari imepiga reverse, umegairi. Amna sijagairi, sema nimejadili, nimefikiria waje wa marehemu abidi ape peke yake jamani. Nitamzikaje marehemu na mtu mzima? Hapo nimekumbuka mzee nani, mzee Juma namdai madeni yao. Kuzai kifadai huyu mimi ndani ataenda kusaidia kudai nani? Nani, nimefikiria hapo jamani, tukamzike tu. Tukikosa hata jimbo tumtupe jamani, mshike huko.